Hayo wewe nikuulize. Umepeleka majina mangapi? Umepeleka majina mangapi? Hata 7 kule chini. Kule chini. Kwa sababu na mtendaji kwa nini? Kwa ajili idadi kidogo iongezeke. Eh? Idadi iongezeke. Hao ni wa wapi? Wote ni watu wote ni wakazi wa Mgendela. Sio wakazi wa Mgendela? Nasema ukweli kwa sababu wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia. Eh? Wameshindwa kuja kwenye vituo lakini nimeona niwachukue niwaanje. Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi? Naam. Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi? Ndio nikwendo jana nilianza nilienda kwenye kituo lakini nikaja kuongea na mhusika lakini wewe ni nani? Naam. Wewe ni nani? Mimi jina lako taja. Mimi ni kijana wa chama. Jina lako? Anthony Mtagawa. Anthony? Mtagawa. Mratibu? Unakaa kwenye wapi? Nakaa Mgendela pale chini. Habari za wewe ni nani? Ndani chama gani? Mimi ni kijana wa chama tu. Chama kipi? Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Eh, habari wao kutuma? Ndio mimi mzee nafanya. Aliye kutuma ni nani? Tunaomba namba ya mtendaji wa kata tunaojana nani? Aliye kutuma nani? Kwenye ukija kwenye hoteli na chama mzee. Dogo nakutuma. Aliye kutuma anasema hujatumwa. Iko hivi mzee, inasema kweli sasa iko hivi. Mimi ni kijana wa chama. Ni mtendaji wa kata anafanyia mambo ya kiuni sana. Wa vijana, aliye kutuma nani? Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana. Na kwa wale ambao tunafuatilia socials media, tutakuwa tumekutana na hii video clip. Tena wengi wameipost. Na si hivi tu video, kuna video zingine nyingi sana ambazo wengine zinaonyesha wanafunzi ambao hawajafikia umri wa miaka 18 wakiwa wamepelekwa kwenye sehemu ya kujiandikisha kwa ajili ya kuandikwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. So bana, chama cha demokrasia na maendeleo cha Dema kimekuwa kikilalamikia baadhi ya wahusika kuweza kufanya mbinu kwa ajili ya kuweza kupata watu wengi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. So bana, kuna wengine wakaweza kuposti baadhi ya video zikionyesha wale waandikishaji wakiwa wamevalia mavazi ya CCM na kusema kwamba hii kazi ya uandikishaji sio kazi ya chama cha fulani, ila tu ni zoezi la kudumu ambalo linakuwa linafanyika kila mwaka. Lakini limekuwa na kasoro nyingi sana, baadhi ya wale wahusika kuwa ni watu wa chama cha Mapinduzi. So bana, hayo ni maneno kutoka kwenye baadhi ya posti za chama cha demokrasia na maendeleo. So bana, huyu ambaye amekamatwa naye pia ni moja kati ya mtu ambaye kama ulivyomsikia akajitambulisha ni muhusika kwa namna moja au nyingine katika chama cha Mapinduzi. Na yeye umesikia wajibu wake aliyokuwa akifanya hapo, kwamba yeye anawaandikisha watu ambao hawapo. Yaani yeye ndio hiyo kazi yake. Kwa hiyo bwana, watu wakawa wamemkamata kwa ajili ya kuweza kumjua kiundani zaidi. Na wengi mtakuwa nahisi mnajua ni jinsi gani ambavyo siasa zinakuaga na mambo mengi. So wengine wakawa wanasema kwamba huenda tu ni technique ambazo wanazitumia chama cha demokrasia na maendeleo cha Dema kwa ajili ya kuweza kuonesha vitu ambavyo ni kama chama cha CCM kinakosea. Kwa hiyo embu jaribu na wewe mwenyewe kufikiria, je, huenda hizi mbinu ni kweli zinafanywa na chama cha demokrasia na maendeleo kwa ajili ya kuweza kutengeneza baadhi ya vitu. Kwa sababu nukuu moja wapo kutoka kwenye posti ya Tundu Lissu kwenye ile video yake alisema kwamba atafanya kila njia kwa ajili ya kuweza kumtoa CCM madarakani. Kwa hiyo huenda ikawa ni technique wanaitumia kuwaonyesha watu kama wamekosea, alafu akijitambulisha kwa chama cha CCM kumlazi. Kwa hiyo hebu jaribu tena kuitazama hii video alafu tuambie huu uhalisia wa huyu kijana unaendana na hiki ambacho kinahusishwa. Hayo wewe nikuulize. Umepeleka majina mangapi? Umepeleka majina mangapi? Hata 7 kule chini. Kule chini. Kwa sababu namtendaje kwa nini? Kwa ajili idadi kidogo iongezeke. Eh? Idadi iongezeke. Hao ni wa wapi? Wote ni watu wote ni wakazi wa Mgendela. Sio wakazi wa Mgendela? Nasema ukweli kwa sababu wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia. Eh? Wameshindwa kuja kwenye vituo lakini nimeona niwachukue niwaanje. Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi? Naam. Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi? Ndio nikwendo jana nilianza nilienda kwenye kituo lakini nikaja kuongea na mhusika lakini. Wewe ni nani? Naam. Wewe ni nani? Mimi. Jina lako taja. Mimi ni kijana wa chama. Jina lako? Anthony Mtagawa. Anthony? Mtagawa. Mratibu? Unakaa kwenye wapi? Nakaa Mgendela pale chini. Habari za wewe ni nani? Ndani chama gani? Mimi ni kijana wa chama. Chama kipi? Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Eh, habari za kutuma?
Ndio mimi mzee nafanya nafanya. Aliye kutuma ni nani? Tunaomba kuna namba hapa mtendaji wa kati tunaojiana nani? Aliye kutuma nani? Kwenye ukiingia kwenye hotel na chama mzee. Dogo nakutuma. Aliye kutuma anasema hujatumwa. Iko hivi mzee, inasema kweli sasa iko hivi. Mimi ni kijana wa chama. Mtendaji wa kati anatufanyia mambo ya kiuni sana. Wa vijana, aliye kutuma nani? Mtendaji wa kati anatufanyia mambo ya kiuni sana.